Lubobo. Ndio naingia na viatu. Kwa kweli. Mpajuaje hapa kwanza? Nimeulizia mtaani mpaka nikakupata. Hata ngi uchukue nazi zangu. Ujaniletea kabisa hela yangu. Wewe umeshapigwa wewe. Sasa mimi yule kijana yule ambaye niliangua naye nazi. Si nilikwambia nikutumia hela kwa simu ukasema wewe na simu wapi na wapi? Ndio. Sasa mimi nikakwambia wewe umwagize yule kijana ije. Nilimpa hela. Umepigwa mwenyewe sio mimi. Ni ya kwangu haipigwa. Kila wasukuma. Kunipe hela kangu bwana niende. Tena kwenye hela sina masiara kabisa. Sasa cha kufanya. Subiri hapo nikajiandaa. Mwanangu amelala usiku kumpigia kelele kaamka. Maana hizo kelele zako hizo. Nijiandae ni tuende kwa wakala nikamtolee hela. Hela yenyewe ndogo unajua kunipigia kelele hapa nyumbani. Tena usikilize. Kwenye hela sitaki masiara kabisa. Sitaki. Nataka hela yangu. Yaani haina haja ya kuingia kwa chumbani siji chumbani. Na kushika hapo hapo hadi kwa wakala. Yaani usinikimbia na udipo wako. Mimi nikaambia ndani. Hakuna huyo unikimbie. Wewe dada bora nataka niende kama umevaa kanga umejifunga kanga hivi. Kisa 2000. Mimi ni kisa 2000. Dada nakupiga. Mwanangu, Abema, nakuita mwanangu tu nimetaka tu nikwambie jambo moja. Nakuaga mie naenda Tanga kwa ndugu yangu kwa matibabu kutokana na hali yangu bado naona kama nina changamoto. Kwa hiyo hapa jisikie kama nyumbani, kuwa huru, utaishi na haki zako bila shida yote, bila tabu yote. Sawa mama? Sawa mama, nimekuelewa. Wewe na safari njema, naamini utapona. Inshallah mimi mbaki salama. Hamna shida, mimi nitabaki na mawifi zangu hapa. Hamna shida kabisa. Salma, uishi vizuri na wifi yako, usimdharau, usimkebei. Sawa? Haya. Huyu ni kama kaka yako au ni kama mimi. Na mkubwa wako mheshimia kabisa. Unafanya kazi wote mnashirikiana, usimwachie peke yake kazi. Sawa mama? Sawa. Kaka, umekuja huku kijijini kuandaa mashamba unataka ulime au umekuja kuhamia jumla? Ni kweli. Vyote vinawezekana. Tokana huku si nyumbani bwana dada. Makubwa. Alafu kaka, kwa nini umekuja peke yako? Ambapo nilisikia unalifamilia huko mjini, unaliwifi. Alafu na unashangaa unafika hapa peke yako. Na ndio maana dadangu nilikwambia tutaongea kwa sababu nina mengi sana ya kuzungumza. Ukweli ni kwamba niliwahi kweli kuoa. Nilikuwa na mwanamke wangu. Tulipambana sana, katafuta, nikaa na maisha mazuri, naishi pazuri. Yaani kuhusu swala la kula, kuvaa, nilikuwa naishi vizuri, lakini mambo ya dunia dadangu. Nilikuja nikapata mwanamke mwingine, basi yule wa zamani mwisho wa siku nikamfukuza. Yaani nilimfanyia kitendo ambacho yani sio cha kiungwana, yani hata ni mimi pia ningeweza kufanyiwa nisingeweza kutoboa. Lakini
ndio kitu nilichomfanyia. Sasa mpaka leo unaponiona hivi maisha yangu yamekuwa magumu kwa sababu yule mwanamke ambaye nilikuwa naye, niliweza kuishi naye, yule nikaachana naye, nikaja nikapata mwanamke mwingine tena, nikaishi naye. Yule sasa ndio amekuja ameharibu maisha yangu yote yani mpaka sasa hivi dadangu ninavyokuambia. Kwa sababu amenilagai mpaka amechukua hati yangu ya nyumba. Mwisho wa siku mimi nimesafiri kidogo, narudi ameuza kila kitu. Yani nimebakia mimi kama mimi. Na nikizungumzia ukweli, yule mwanamke wangu wa mwanzo bado namkumbuka, nikilala na nijia ndotoni, yani kuna muda nawaza na natamani nirudiane naye. Yani natamani hata nimuone, nipate hata msamaha wake tu, kwangu mimi ingetosha. Yani sio siri dadangu, ni maswaibu mengi sana amenikuta. Yani mpaka narudi hapa na wazee pia kama hivi sijawakuta. Ndio hivyo tu. Lakini huo ni ukweli wa maisha yangu. Kakako nilikuwa nimejipata vizuri kabisa. Nilipata mwenzangu ambaye tunaendana, lakini mambo ya dunia yameniharibia maisha. Ila shapoa, japo sio sana. Lakini natamani nimuone hata kesho yule mwanamke. Kwani mwanamke gani huyo mpaka sasa hivi bado unamuwaza tu? Sio utamjuaje sasa mtu mliachana? Kwani mna muda gani? Nimeachana naye na muda wa miaka kama 3 hivi. Tena mwanamke mwenyewe huyu hapa. Huyu ndo wifi yako ambaye ameniliza sana. Kwa nini unataka kuniambia huyu ndo mwanamke wako? Ndio huyo ambaye anaumiza kichwa changu. Kwani kaka ulikuwa na mapepo mpaka ukaachana na hili toto lizuri hivi? Wewe acha tu, mjini kuna mengi. Halafu huyu mdada mbona kama vile namjua? Namjua? Huyu mdada namjua kabisa, ni yeye. Yaani yeye kabisa. Halafu jina lake ni nani? Chimami. Chimami? Kwani unamjua? Mbona umeshangaa sana? Dada anaitwa Chimami. Wewe dada wewe. Kwani mimi kaka nina matani na wewe? Tena na mtoto mmoja wa kike, lipange litoto lake. Linamfanana hivi hivi. Yuko kweni pale. Mwenyezi Mungu wewe. Basi dada, naomba ukanionyeshe. Huenda ikawa ndiye. Maana japo kweli binadamu ni wawili, lakini kama umeweza kumuona na jina pia, kweli watu wafanane sura mpaka majina. Wasubiria wampilimpi watoke huko waje wakupeleke. Lakini dada, naona kama jikoni kumelala paka. Au hatunywi chai asubuhi? Ni kaka bwana, chai? Ni hiyo chai wasubiria chai ya mchana ukari. Saa 7. Pasi za mayele hizo. Waza ni masiara. Mimi nishazoea kunywa chai asubuhi rafiki yangu. Wewe umeshindwa kuja na liwifi, lingefanya madikotiko hapa chai nini tungesha poza tumbo. Wenda shambani ukatafuta mihoko huko utafune. Lakini chai haipo hapa. Basi dadangu, kama chai hamna mpaka mchana hapo, mimi ngoja tu niende zangu kwanza kulala. Maana Waswahili wanakwambia utakula ulichokiota. Kwa hiyo huenda nikalala nikaota huko, tilisti nikala. Lakini nitaomba tu niote vitumbua. Nile vitumbua bwana. Ni kaka unachekesha bwana. Haya, sisi nenda kalale zako. Subiri saa 7 tufanye mambo.
Songa Zuchu wewe. Ndani nipo. Au sipo? Maana sio kama nimejibudi hapa na nini? Au sipo? Mwenyewe. Oa, tuondokeni. Hapo kama kuna watu wanaangalia TV. Oa, nye madogo. Ni pale au mmekosea? Mara nyumba yenyewe inaonekana kama hakuishi watu. Mwambie, ya pale kwa ni kwenye pale. Hii sura ije kukosea. Yaani pale tukosei. Hata tuje saa 8 za usiku. Eti. Hatukosei. Ndio tumekuniamisha wapi nakwambia hapa. Sasa mbona hamna mtu? Nimekumbuka. Jumamosi na Jumapili. Hakuna watu pale. Hapa kuna gapi? Sio aenda kudanga yule. Sasa mbona mmejua hivyo la kwa nini mmenileta? Sasa tumekuelekeza tu anakaa pale. Basi sawa, tuondokeni. Mimi nakwambia ndo maana demu akupendi na madude yako. Twende bwana. Kanyoe. Cheki mapenzi tena muumiza ataka hadi Yule pale yule. pale. Yule. Toka kumuza mapenzi. Yule. Niko hapa nishashuka mimi. Nimekaa masaa yote lakini hata haufiki. Dada yangu, haufiki tu, nimeshachoka na kusubiri. Nipo maeneo fulani hivi hapa, nimeshuka. Nimekaa karibu na duka la dawa hivi. Alafu kuna watu wamekaa hapa. Sawa, nishakuona. Niko hapa.
nimetokea huko kwenu huko. Sasa sisi tulitoka huko tumepeleka mimboga huko, tulikuwa tumebeba minazi. Si unajua maisha ya sasa hivi. Sasa mimi napikaje leo mboga yangu? Kwa sababu nimetoka huko kwenu, nilikuwa nataka nazi, nataka na mboga. Turudi sasa nikakupe nazi. Siwezi kurudi, mwanangu atakuwa ashaanza kulia huko aliko. Alafu tena umenikumbusha. Mimi pale nyumbani nina kakaangu. Sasa cha maajabu ana picha yako. Picha yangu? Ndio. Ila umeanza kuchanganya. Huko ulikotoka umekunywa pombe yao. Kwa mimi siku hizi nimekuwa chizi. Ila dada, ni kweli. Unaposema kwenye simu ya kaka yupo. Maana asubuhi alisema tumlete kwake. Unaona? Hapo hatujamkuta. Umenifananisha na wewe, utakuwa umeniangalia vibaya. Haya bwana. Basi wewe mimi ni mwai mwanangu, wewe nimwacha amelala, nimwacha na wifi. Kwa hiyo ni mwai huko sio kuta analia. Sio bado ananyonya. Mimi nakwambia hadi jina kabisa nimemtaja. Wewe si Chimami wewe. Mimi naitwa Chimami. Sasa mbona naye alikupata? Haya bwana. Haya poa. Haya wasalimie huko. Na hene ruru. Kumbe nilijisahau, dereva mapenzi kipofu tena sona. Nilijisahau, mapenzi mfano kinyonga, leo kesho anaweza kubadilika. Nilikusamini, kakuamini, nilijidai tena uko makini, wezi kwa msaliti. Nani wewe mwenye picha yangu? Na ni kwa nini udada anasema kuna mtu mwenye picha yangu? Atakuwa ni nani? Kwa sababu mimi toka nihamie huku si kumpa mtu picha yangu au kumruhusu mtu apige picha na mimi. Wifi. Unaanza nini wifi yangu? Mimi niko sawa. Mbona kama uko sawa? Mimi niko sawa tu wifi yangu. Vipi? Mtoto amelia? Hajalia. Dada karibu.
Asante za asubuhi. Salama. Za asubuhi saizi dadangu. Saizi mbona ni kama saa 7 sijui saa 8 mchana. Ni wewe kaka. Sasa ni watu wa vijana. Karibu leo hawa dajazi. Mafungu mawili. Leo uchukui manne. Veja sana mayo.